rais wa Kenya, Mheshimiwa Ruto. Kwa sababu ya kukubali, mazungumzo ni ya muhimu, na yeye mwenyewe, wakiwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Odinga, wakakutana hata bila yeyote kati yao, wale ambao wanawaunga mkono, kuweko, wakajadili yao. Kama baba wa Kenya, wakasema ni heri tuwe na mazungumzo, tuwe na dialogue, tuweze kuwarudisha watu wetu pamoja. Haya mambo ya maafa, hii shida ya uchumi, hayawezi kutatuliwa na mwingine, ni sisi tu. Kwa hivyo Rais Ruto tunakuambia shukrani sana kwa sababu ya hayo. Lakini tunataka kukuomba pia, ni uzuri na ni umuhimu, na hatukulazimishi, kwa sababu hatujui wanasumbuza kama kina nani. Viongozi ambao wako katika mrengo wako, mwa viongozi kama kina Ichungwa na wengine walaini yake, wanasema ndio watasema ni agenda gani itajadiliwa katika haya mazungumzo. Haiwezekani ndugu zangu, na haitawezekana. Na kama hawajui wajue leo, haitawezekana. Huu mlengo wa mazungumzo umeletwa niji mmoja karibu, sisi tuje karibu, tukutane pali pamoja, kwa sababu hatusungumuzi kwa sababu ya viongozi wetu. Tunasungumuza kwa sababu ya wananchi. Wananchi ndio walitufanya tutoke mabarabarani, tufanye maandamano, na yakatupata hali yaliyotupata. Polisi wakatoka, wakafanya dhambi duniani hii, paka wakafanya dhambi binguni wakaonekana. Kuwaua watoto, kuwaua vijana, angaliani wale wote ambao tumeweka wakaburini wapumzike. Na Mwenyezi Mungu awakumbuke katika vita hiyo. Ni vijana, kwa nini mnaua vijana? Na hawa vijana mnajua ni wale ambao wana shida nyingi, wamesoma, wamehitimu, hawana kazi, ni sauti tu wanatoa, tunataka mtusaidie hivi. Na tunasikia kijana ambaye pia anamheshimu, ni mheshimiwa mbunge Ichungwa, akisema mambo hayo isijadiliwe. Kwani Ichungwa alichaguliwa na nani? Hakukua vijana katika Kikuyu waliokuchagua? Kwani viongozi ambao mnasema hayo yote, mnasema mkiwa Kenya Kwanza, hakuna vijana waliwachagua? Nini hii mmetuambia hasla hasla hasla? Na kama kuna mtu mmemaliza, mmemweka uoga, mmemweka baridi, ni vijana hasla. Nataka kuambieni ninyi wote, sisi ni wazee na tumeona mengi. Ulisema juzi kama hatutosheki kwa yale ambao tunaambiwa, tukitaka kurudi barabarani turudi. Nataka kuambia wajumbe wote wa Kenya Kwanza, barabarani si muhimu, na si lazima tuende barabarani. Ni kwa sababu ya kukosa ujuzi ndio hamjui maandamano yanaweza kufanywa na njia nyingi. Kama kiongozi wetu leo Raila asimame hapa mbele, aseme tusitoke nyumbani hata kwa wiki mzima, na magari yasitoke, na malori yasitoke, na msiende kazini, tutakaa nyumbani. Ni faida gani kwa Kenya au kwa serikali? Na watu wote wamekaa nyumbani, hakuna kazi inaendelea. Ni uchumi unakufa, unafufua. Ni uchumi unakufa. Ndugu zetu wa kanti mnasema mjue ya kwamba kuna njia nyingi za kufanya maandamano. Nataka niwakumbushe ninyi wana habari. Mahatma Gandhi, wakati alipokuwa akipigania kule India, Mahatma Gandhi alipoona vile alisumbuliwa na mkoloni, alifanya nini? Akasema kaeni nyumbani. Akasema nini? Maandamano bila fujo. Akasema nini? Hawasikii. Akasema nini? Tokeni mugawane ma streets. Wamama wapewe street yao, wakunie huko barabarani. Wanaume waende street yao, wakunie huko barabarani. Wengine peleka Kenyatta Avenue. Wengine peleka Moi Avenue. Wengine peleka Harambe Avenue. Wengine peleka wapi? Wakunie huko. Waende wakunie mpaka Nairobi, Mombasa. Watalii waone haya wakuji huko. Mabarozi wote asubuhi waingie kwa magari yao, wachukue ndege waende kwao. Kwa sababu wanajua Kenya imeharibika. Kwa hivyo Kenya itanuka mkitaka inuke.